TAKUKURU ni moja ya chombo cha serikali kilichopewa jukumu la kuzuia na kupambana na rushwa hapa nchini. Miongoni mwa dhamira ya taasisi hiyo ni kuzuia na kupambana na rushwa kupitia uelimishaji umma, kuzuia utambuzi, uchunguzi na mashtaka, na kuwashirikisha wadau ili kufanya rushwa itambulike kuwa ina madhara makubwa na isiyo na manufaa kwa jamii. Juliet Matechi ni mkuu wa TAKUKURU mkoa wa Mbeya. Akiwasilisha taarifa ya kipindi cha robo mwaka, amesema kuwa wamefuatilia matumizi ya fedha na kukagua miradi ya maendeleo yenye thamani ya shilingi bilioni 14.5. Aidha, TAKUKURU Mbeya kwa kipindi husika lilifanya udhibiti kwa kufanya uchambuzi wa mifumo mitatu katika idara ya maji, biashara na serikali za mitaa. Lengo lilikuwa ni kubaini mianya ya rushwa na kushauri namna bora za kuondokana nayo, na lengo la kudhibiti vitendo vya rushwa. Halmashauri ya wilaya ya Rungwe ndio inatajwa kuwa na taarifa nyingi za vitendo vya rushwa. Mbeya tuna taarifa 5, halmashauri ya jiji tunazo 5, DC Mbeya DC tunazo 3, Chunya tuna taarifa 5, Mbarali tuna taarifa 3 na Rungwe taarifa 9. Kwa hiyo kwa upande wa halmashauri tukiangalia hapa, halmashauri inaongoza ni halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Lakini je, nini maoni ya wakazi wa jiji la Mbeya juu ya utendaji kazi wa TAKUKURU katika kupambana na rushwa? Kwa saizi utendaji wa TAKUKURU inaonekana wako very effective. Wanafanya kazi. Wanafanya kazi. Kwa sababu TAKUKURU ni serikali. Kwa hiyo wasiangalie nani kafanya kitu fulani. Kwa hiyo hata kama kiongozi mkubwa kafanya katoa rushwa, hachukuliwe sheria. Vitu vya kuongeza TAKUKURU labda ni ufuatiliaji wa maeneo. Wakifuatilia lazima watadhibiti tu. Kikubwa TAKUKURU imewataka wananchi kuendelea kuonyesha ushirikiano pindi wanaposikia vitendo hivi vya rushwa ili kuendelea kudhibiti vitendo hivi. Laudence Mkonda, Star TV, Mbeya. Bofya kitufe cha subscribe kisha gusa alama ya kengele kupata taarifa za Star TV muda wote wakati wowote.